This is a serious thing, blessed people. Hili ni jambo la kumaanisha sana watu wabarikiwa. Because I have a message here today. Kwa sababu nina ujumbe hapa usiku wa leo. I have seen the first nuclear bomb hitting France. Nimeona bomu ya kwanza ya nuclear ikigonga Ufaransa. And about 2 to 3 seconds hits the UK. Halafu baada ya sekunde mbili tatu hivi inagonga Uingereza. And when I was shocked, Washington was brought down. Halafu wakati nilipostuka hivi Washington ikapigwa. At the same time I've seen the church totally transfigured like this glorious and went. Kwa wakati uwa huo pia nime